ambao nilikuwa nimepanga wiki hii inayokuja hapa ni kuone rasmi kama umeniwahi tu kidogo. Mambo yako vizuri kabisa na ofisi tayari imeanza kufanya kazi. Ni kitu gani ambacho kilichelewesha sasa ofisi kuanza kufanya kazi mapema? Kuna vifaa ambavyo vilikuwa vinatoka nje vilichelewa, tunajua bandarini sana, ila vimefika salama, ndio kitu kilichelewesha. Na ofisi sasa hivi iko wapi? Ofisi iko Lasiti karibu na kanisa la Mfumo. Kwa hiyo sasa hivi umeshaanza kufanya kazi na baadhi ya wasanii ama? Ya, tayari kuna kazi ambayo nimeshafanya, niko kwenye final mastering ambayo nilikuwa niliachia wiki ijayo, na nitaendelea ofisini ambao tutaiona mwenyewe. Wasanii wa aina gani ambao unafanya nao kazi? Wasanii wa aina zote, ila kwa kuanza nilianza na wasanii wa Bongo Flava, nimechanganya na hip hop kidogo, hapo na project pia ambayo nasimamia za watu wa gospel na nini. Kwa hiyo nimechanganya. Baba, kwa nini unaamua sasa kuchanganya? Unapokuwa mwanamuziki utakiwa uchague aina ya muziki ya kufanya. Kuna wanaokuja studio wanakuja watu tofauti tofauti, na kabisa nimeamua nianze moja, nikasema nikibagua kidogo kwa sababu alifanya music na mimi nipo kwa ajili ya kufanya hiyo music. Kwa hiyo nikaona nisibague, kwa sababu project inayokuja mpaka watu wakaswiba watakuwa na kuja tayari mshanga hiyo project, kuona bani aina mda mbosikia na wenyewe watakuja. Utafanya kazi na kila aina ya msanii, yani tutagusa dini zote, yani mazingira yakoje? Mazingira yako vizuri, na ndo maana nimekaa kimya mda mrefu sana, kwa sababu nilikuwa natengeneza mazingira, maana nataka nilikuwa nataka nikianza sasa nirudi sio msanii wa zamani, nirudi msanii kwa sababu pia mtu anabadilika sana. Kwa hiyo ukimi wangu ulikuwa niko kwenye maandalizi ya vipindi vikubwa ambavyo nina plani ya kuvifanya. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri kabisa na kazi imeshaanza. Sawa, sasa tutegemee rasmi lini sasa ngoma zitaanza kusikika? Wiki inayoanza Jumatatu ngoma zitaanza kusikika rasmi, ambao nitafanya na media tour, pia nitapita vituo mbalimbali vya redio na CD. Una support wasanii wenye uwezo wa chini ama utafanya kazi pia pamoja na wasanii wakubwa? Kikubwa kwanza ni kusupport wasanii wenye uwezo wa chini. Kwa hiyo hata kwenye media tu nitakazopita wapo wasanii ambao nitakuwa na nikiwa redioni, nitafanya kitu fulani hivi nipate baadhi ya wasanii. Lakini pia wasanii wakubwa wanafanya nao kazi, kama na project na Boikitila ambaye anafanya na Dogo Janja ambao tumeianza, hatujaimaliza ila iko na yenyewe inakuja.